Naam, ni alasiri nyingine njema na karibu kwenye taarifa za Mbiu KTN. Jina langu ni Mbiu. Hatua ya serikali ya kuwapeleka wanajeshi katika maeneo ya Kapedo, Chemulingoti na Tangul Bay bila kuhusisha viongozi kutoka eneo hilo huenda sizae matunda ya kutuliza hali. Haya ni kwa mujibu wa baraza la magavana humu nchini ambao kwa sasa wanaitaka serikali kuwajibika katika suala la usalama ambalo wameonya linaendelea kuathiri pakubwa shughuli za maendeleo katika serikali nyingi za kaunti. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Isaac Ruto, baraza hilo la magavana wanaiomba serikali kutenga fedha zaidi katika sekta ya usalama ili kuweza kukabiliana na changamoto za mashambulizi. Haya yanajiri baada ya maafisa polisi 21 kupoteza maisha yao katika eneo la Kapedo siku chache tu zilizopita. Need for more investigation, more resources deployed, and less of justification on the part of the police for their inability to deal with the situation. It's just a matter of time for 10 explosives to have exploded in Mandera within a month, and for police to look at it as a local cell. It's just a matter of time before it starts coming to other regions and other counties. Kwingineko, viongozi kutoka jamii ya Pokot wamesema kwamba wataishtaki serikali kwa kupeleka majeshi katika mpaka wa Pokot na Turkana kwa lengo la kutuliza uhasama kati ya jamii zinazoishi katika kaunti za Baringo, Turkana na vilevile Pokot Magharibi. Viongozi hao wamelaumu wanajeshi kwa kuhusika katika vitendo vya kinyama pamoja na ukiukaji wa haki za kibinadamu. Naye mbunge wa Kapenguria ya Samuel Moroto amelaumu kitengo cha ujasusi kwa kushindwa kukabiliana na masuala ya usalama humu nchini. Saizi tunajiandaa na mtasikia kesho. Hapa leo tumekuwa hapa na senator, tumekuwa na wale wajumbe wote. Lakini mheshimiwa senator mwenye wapo na wale wengine wako wanatengeneza lawyers Nairobi. Tunataka Jumatatu tusimame kotini na serikali ya Uhuru Kenyatta. Kwingineko ni kwamba kulikuwa na kizaazaa kwa Mogoshi katika barabara ya Nakuru kuelekea Nakuru baada ya jamaa mmoja kugongwa na gari linaloaminika kumilikiwa na kitengo cha usalama humu nchini kabla gari hilo kutoweka. Wakazi waliojawa na ghadhabu walifunga barabara ya Nakuru kuelekea Margaret wakitaka haki kufanyika kwa mwathiriwa aliyekuwa akiendesha pikipiki na kugongwa na gari aina Land Cruiser. Maafisa polisi walikuwa na wakati mgumu kujaribu kutuliza umati uliokuwa umejawa na ghadhabu kutokana na kisa hicho. Waendeshaji bodaboda vile vile walalamikia kwa maafisa polisi wamekuwa kiwangaisha kila mara. Uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na tukio hilo. Unasemaje? Saa 9 jioni ikielekea saa 10 kuna gari ya polisi ilifukuza kijana makaa. Kufika hapo kijana kujaribu kupiga kona za kuelekea njia Nakuru, hiyo gari ya polisi ikakuja kama imemugonga ikasukuma kwa mtaro. Sasa kijana harakati ya kusaidia yeye, hiyo gari ya polisi ikakimbia ikatoroka na ikawacha kijana akiwa na majeraha. Mpaka hata huyu kijana ako na bame ya kubeba makaa. Tunataka tujue hii pikipiki